sasa mkiamua mtapatia hii kazi ya governor kwa wanasiasa ambao tayari wamegawa mali ya Machakos. Umesikia juzi tayari, I don't know kama mnasoma magazeti, one of my competitors tayari wameanza kugawa ile revenue ya quarry. That revenue for quarry, kazi yake ni kujenga Masinga, Yata na Mwala. That is what I want that money for. Because nyinyi ndio mmesaulika na maendeleo kabisa. Kila soko inafaa iwe vitu sheds za kisasa, solar, mataa ya solar. Watu wafanye biashara paka usiku. Sisi tunaweka mataa tatu na mnashindwa kulipa stima. Tunaweka solar kila mahali kwa soko. Na kwa hiyo soko tunawekea mahali tunaita cold room. Cold room ni store ili wamama wakipata vegetables na kitu kingine wanaweka wapi? Hapo. Kwangei. Mahali kuna mahindi. Na mnataka silos mpya ya cereals board. Nimemwambia lazima tujenge silos mpya ya cereals board sababu ile mahindi iko huko. I want my farmers to be treated the way a farmer is treated in Uasin Gishu. Bona mahindi ya Uasin Gishu inanunuliwa na serikali na yetu hainunuliwi. I want that to happen. But you must have somebody who knows hizi siri za serikali. Mimi nasijua hizo siri zote. Waita na Suluhu, we mean well for the people of Machakos. Hakuna mahali utasoma kesi ama jina yetu, jina zetu zimetajwa kwa sakata. Nowhere. Ndio kina Wavinya na my uncle Mudhama wameamua wataanza kunitusi mambo ya Kikamba, maneno ya sijui masikio. Juzi nimesikia Kabidua akisema ati masikio yangu ni kubwa. Nimwambia kwani? Unataka kunioa? Ni nini unanitafuta masikio yangu, unataka nini na mimi? Mudhama is my real uncle. Muyini is the senior most member of our clan. I cannot talk badly about him anywhere, in private or in public. And I have refused. I have refused. Jana nimemtumia message, nimemwambia sasa unaongea na watu uko Kangundo, unaingilia your son. How am I supposed to respond? I cannot respond. Lakini, I want you people to see past that.